Bwana Yesu asifiwe. Hapa. Mimi ni mzee wa kanisa wananiruhusu kwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa dakika chache. La kwanza ni kusema ya kwamba tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi ya kuja leo. Nimekuja pia na salamu zake aliyekuwa rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta. Na nitoe shukrani kubwa kwa kanisa. Juzi tumekuwa kule Machakos kanisani ACK. Na tulipata nafasi ya kuomba, lakini kama vile wenzangu wamesema, hii ndio kaunti ya kwanza kupaga maombi ambayo sisi kama wanaazimio tumeketi na tunakatisikia tukiwa na, you know, we have, you sit and you are feeling peaceful because the man of God did it well. Kwingineko saa zingine tunaenda tunagaliwa nusu, unaambiwa simama na usioge, ni mambo kama hayo, lakini tunawashukuru kwa sababu ni kweli kabla ya uchaguzi uliopita tuliwaona ambao sasa wako serikalini walitembea kwa kanisa sana, na wengine wa Kenya wakasema kweli hawa ni watu ambao tumepatiwa na Mwenyezi Mungu. Lakini Biblia inatuambia kwamba viongozi watajulikana kwa vitendo, they will be known by their deeds, Matthew 17 verse 6. Na ukiangalia vitendo ya wale ambao tuko nao, we mwenyewe utajibu ama utajijibu, uniambie kweli vitendo yao ni ya watu ambao wametumwa na Mwenyezi Mungu ama ni watu ambao wako kwa nia nyingine. Na mimi nasema hapa ya kwamba nimechoka. Nimechoka na uongo ambao hauishi. Uongo ambao umewatufanya mafukara kila kuchao. Na mimi ni kweli uongo ya Ruto imetisha kila mtu hapa. Nataka kusema kwa sababu mambo mawili ya tatu nikae chini. La kwanza nimesema ni kusema shukrani kwa kanisa. These guys ambao kwangu walipitia mlango ya nyuma hawako kwa serikali kwa sababu Mwenyezi Mungu waliwataka wae kwa serikali. Wewe soma Hosea 8 mafasi ya 4. Utaona ya kwamba wengine kweli wamekuja, lakini sio mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ni kwa sababu nyinyi mliwaomba na mkapatiwa wao muone vile watawatendea. Tumeona na tumeshoka. Soma hiyo kitabu utaona. La pili ni hili. Ni kweli tunaongozwa na diplomat mkuu mheshimiwa aliyekuwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka kule katika National Dialogue. Lakini hapa tunata tunapoketi kule, every single day yale mambo ambayo wanatenda ni mambo ya madharau. Tuko kule tumeketi tunasema cost of living ni kuja chini, wanaongeza petroli. Tuko kule tumeketi tunasema ya kwamba heshimu vyama. Mama mwingine ambaye tulipatia nomination hata koti inasema atolewe, Wetagula bado anakalia hapo kutusomea kisugu mingi ambayo haina maana kwetu. Na ndio mimi nasema nimechoka. Nataka kusema shukrani kubwa sana kwa MCA wa hapa. Huyu ambaye tumemuona wa Jubilee. Kuna wengine watatu wa Jubilee ambao hawako hapa. Governor ananiambia wako sawa, wameanza kuona si wabaya. Tusifanye kiboko. Lakini nitoe onyo hapa sasa. Turukana tulienda. Governor mwenye alituletea aibu wa ODM. MCA mwenye alikuwa Master of Ceremony wa Jubilee. Watu wa Azimio ndio wamekuwa watu wa kuleta aibu kwetu. Na ni watu ambao wamefanyiwa nomination. Kuna mama hapa tunaita Catherine. Sijui Catherine ako hapa ama ameenda nje. There is a lady here kutoka hapa Kajiado.
How I wish she is the one we nominated instead of Sabina. She has been faithful to Azimio. Amefanya kazi hata watu walipokuwa na hama hapa. Alinipigia simu akaniambia sisi hatungatuki. Tutakaa ndani ya Jubilee, ndani ya Azimio. Wale ambao walifanyiwa nomination katika Jubilee, niseme nikiwa hapa leo. Na umeona ya kwamba ni vizuri uende UDA. Enda kabisa. Sasa tie wale. Ambao na mazao kama yale, pia kwangu itakuwa haijafikia kiwango ambapo ningetaka tufikie. La mwisho. Ndio huyo. Afadhali tukebatia huyu nomination, huyu Catherine huyo. Uli alisema kuli ya kwamba ati alikuwa anafanya politics ya national. Na sasa tumegudua hata ukiangalia vile walifanya mambo ya uchaguzi kati ya Jubilee kwa Kenya mzima, tunaelewa walikuwa wanatuchibia wakiwa ndani kwao, mkia yao ilikuwa wanakunya mrija pande ile nyingine. Hao wote, lakini wakati wao umefika. Nataka kusema ni shukrani kubwa kwenyu. Muendelee kukaa imani imara katika Azimio. Kama vile mchungaji amesema, lazima tuendelee kusema. Hatuwezi tukakimia na kusema ya kwamba Kenya iko sawa. Na nimefurahia sana pale Exodus I think 20 ama 8:20 ya kusema let my people go. Haru, let my people go. Ruto, let my people go. You are the Pharaoh in this country. I thank you. Asante sana bwana Jeremiah Kioni. Na Bishops vile Jeremiah amesema, tunaendelea na maongezi kule Bomas. Tunawashukuru pia kuombea dialogue, national dialogue ambayo tunaongozwa na Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Na sasa nataka nilete